Shemeji yetu. Mwanadada. Kwa upande wa Rita Komba event pia sisi wa choyo, si unajua Maximum Press kama kawaida tukamuishi. Yeah. Muishi vizuri niliwakilisha vyema kabisa. Na alifurahi sana, unajua unapotoka lile love na ile shara kubwa ikatoka kwenye show kubwa ya nguvu nikiwa nazungumzia Maximum Price. Mm-hmm. Kwa sababu sasa hivi mjini ukizungumzia show kubwa basi unazungumzia Maximum Price. Yeye ina ubishi. Yes. Tu. Yaani hilo liko wazi kabisa na wanalitambua. Na hilo nadhani analielewa kabisa. Sasa nikukumbushe kabla hujatupa mambo mengi kuhusiana na Rita Komba, nikukumbushe kwamba kesho ndio kesho ambapo kutakuwa na mkesha mkubwa wa kinabii wa kuingia mwaka 2020, na nikukumbushe tu yani usikose kuanza mwaka madhabahuni, lakini kumbuka pia vile ulivyoanza mwaka ndipo mwaka ambapo utaumaliza. Sasa ni vyema ukaja kupokea nguvu kwa ajili ya kufanikisha mipango yako yote kwa ajili ya mwaka 2020, lakini pia ukapokea usiri ya mafanikio kwa mwaka 2020, lakini pia ukapokea neno la kinabii. Sasa hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha kama kukumbuka wewe kufungua ile package, kufungua gift yako madhabahuni. Wow. Sasa kuna wengine wanafungulia huko huko, lakini sisi Maximum Price, naamini na wewe ambao unatusikiliza sasa hivi kupitia show kubwa ya 108.1 Ukombozi FM utakuwa atutakuwa pamoja pale Maximum Price team kama kawaida. Sasa tunaachaje mwaka? Lazima tufungue mwaka pale madhabahuni na masuala yako. Unaachaje kwa mfano? Sasa kumbuka tu kuja na mishumaa mitatu, lakini ukaandika pia mambo 20 ambayo unataka Mungu akufanyie. Na nataka mchumba. Unaachaje? Unaandika. Sasa BJB pia nadhani litakuwa ndo ombi lake. Sasa kwa nani? Kwa Misty. Litakuwa ndo ombi lake kwa sababu kwa sisi ambao tumemaliza pia BJB, najua bado ni kijana mdogo pia. Bado maombi unaweza kuendelea. Unasikiliza huko. Fursa zima huko ndani. Fursa yani huko. Kwa wale pia ambao watusikiliza sasa hizi BJB, kuna fursa hapo kwa Misty, kuna fursa pia. Kwa imani kabisa na nikwambie Misty, kuna kitu moja kwa mshikaji wangu tuomba mpige hivi. Katika yale maombi aliyoandika, japo siruhusiwi kufujisha siri. Lakini pia kwa BJB tunaomba kwenye yale mambo yake. Alikuwa ameandika mambo matatu. Yale mawili sikubahatika kusoma, lakini ili la kwanza. Asa ogopa jambo la kwanza tu. Amini kae kimya. Lakini nikukumbusha tu kwamba watu wa dini zote pia wanakaribishwa. Atuangalie dini fulani wala dini fulani. Watu wa dini zote tunakaribishwa tukusanyike pamoja, tufungue mwaka, tuanze mwaka. Na ni vyema tukajua siri kwa ajili ya kufanikisha mipango yetu na mambo yetu kwa mwaka 2020. Yamkini mwaka 2019 umekuwa ni mwaka ambao ulitamani labda kufanya mambo mengi. Oh, yeah. Kwa level fulani afu mambo hayakufanikiwa. Yeah. Mwisho wa yote tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunayafanikisha. Na kujua siri sasa kwa ajili kama 2019 tulishindwa basi 2020. Tujue nilikuwa mawapi, natakuwa nifanikishe wapi. Na ndivyo ilivyo. Naamini hata kwenye muziki wetu wa injili pia wengi wamesema 2020 package nyingi zitafunguliwa, tutafungua gift. Yeah. Zawadi mingi mingi, mabuku 1,000, 100,000. Itapendeza kama hivyo. I gotta get you. Yes, lakini bwana, kituo cha kimataifa cha mahusiano, mila, lugha pamoja na maendeleo kwa hapa jijini Mwanza, kinapatikana maeneo ya pale Isamilo. Wanakutangazia nafasi za kuweza kujifunza lugha za kitaifa lakini pia kimataifa kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina, Kidachi, Kiswahili pia pamoja na lugha nyingine nyingi zote zile ambazo unazifahamu, basi wanapatikana pale maeneo ya Isamilo Mwanza. Wanatoa huduma hizo lakini pia wanashughulika na program za kubadilishana uzoefu elimu kwa watu hasa vijana, mila pamoja na desturi, lakini pia wanafundisha utoaji wa elimu katika nyanja tofauti tofauti pamoja na mengine mengi. Ni kituo cha kimataifa cha mahusiano, mila, lugha pamoja na maendeleo. ICILD, yani International Center for Intellectual Relations, Language and Development. Kisukuma kama kawaida kinasikika, kinasikika zaidi pale. Na kuna siku moja pia nikwambie, watu wengi pia wameoji sana BJB kuhusiana na lugha yangu naizungumza. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali pia za kupiga. Mimi nazungumza Kifaransa. Na French. Sasa behind the camera pia ambaye ni Mr. Hope. Hope ni moja kati ya watu pia ambao nilikuwa nasunguana nao darasani. Hope mimi namkubali sana. Sasa mimi namkubali. Hasa kama unamkubali Hope, mimi na yeye tulipiga pale nani? Nilipiga pale ICL. Tulipiga pale pale mzigo pale. Mlikuwa mnachuana eh? Sasa alijapo alikuwa ananipa upinzani kwa kweli. Kujifunza Kisukuma. Wewe mimi nilikisukuma, nashukuru Mungu kwamba nafikiria bado kujifunza, lakini kwa upande wa
French akikunisumbua kwa sababu ni moja kati ya lugha ambayo alikuwa anapenda Spanish pia, lakini moja kati ya lugha pia ambayo na wish narudi pale tena kwenda kupiga ni Kijerumani. Kwa sababu sina mashaka na Kireno. Kireno ni moja kati ya lugha ambayo ni laini, inamezeka. Yaani ukitamkata kwenye ulimi inamezeka, lakini ukija kwenye lugha Kijerumani ndugu yangu inabidi umekuna mlenda pia umekunywa unakunywa na kahawa nyingi pia inakuwa ni fresh. Sasa ujumbe wako pia kupitia 0765104103, endelea kuachilia ujumbe wako kwenye show kubwa Maximum Prize, mtu tatu ndani ya track moja kama kawa kama dawa. Tunahakikisha tunakupa mambo mazuri mpaka 9 kwa sasa Afrika Mashariki. Yuko Uncle Paul, yuko MC BJB, bila kusahau dada mzuri Misty, lakini behind the camera Mr. Hope. Of course, tupe mchongo namba kupata hao watu, watu waelewe vizuri. Yes, lakini pia ICILD waweza kuachia kupitia 0754664933 ama 0784664933. Haya. Moja kati ya track ambayo ilitoka kusikika hapa ilikuwa ni kumhusu Rita Combo, moja kati ya gospel artist kutoka DSM. Nikare zungumzia Dar es Salaam, Bongo, Tanzania na vitu kama hivi hapo. Sasa kumekuwa na gumzo kubwa sana ambalo limekuwa likilalamikiwa kwa muda mrefu sana kama unakumbuka. Miaka nyuma huko nyuma na vitu kama hivi hapo, kwamba wasanii wengi wa muziki wa gospel wamekuwa kilalamika kuwa hawapati nafasi ya kusikilizwa na serikali kwa namna moja ama nyingine ukilinganisha na wasanii wa secular. Lakini airtime ya nyimbo za gospel imekuwa aina competition sana ukilinganisha na mziki wa secular kwa namna moja ama nyingine. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimefanyika ni kwamba tayari wasanii wote ama mtu yote ambaye anafanya sanaa amepewa priority ya kuwasilisha kitu ambacho anahitaji kifanyike ili kusogeza mziki wake ufike mbele zaidi. Umeona? Yes. Bwana tumemnyaka Rita Komba na vitu kama hivi hapo, yamezungumza kutokana na priority ambayo tayari imebe given kwa gospel artist kutoka hapa Bongo, Tanzania. Right. Juu lakini pia hata hao ambao wanaona kabisa sababu yani watakuja ni bila kuvuta kwa nguvu, yani kuwapa tu zile habari njema wenyewe tu watajisogeza kwa kujisikia neno. Siwezi kulizungumzia sana swala hilo kwa sababu kila mtu anapofanya kitu ndani yake anakuwa na kitu ambacho kimemsukuma yeye kufanya vile. Maono ya nini anafanya yeye ndo anajua. Kwa hiyo hapo mimi siwezi kuzungumzia, ile ninachojua kwamba injili ni habari njema kwa watu wote waliokusudiwa hata wale wasiokusudiwa. Inakuwa vizuri hapa. Injili ni habari njema kwa watu wote waliokusudiwa na wale ambao hawajakusudiwa. So lazima tufanye mziki kwa viwango tofauti ili mziki uzidi kufikia watu kokote kule waliko duniani. Au vipi? Hapa sawa kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tulihitaji kuvielewa zaidi kutoka kwako sister wetu, moja kati ya gospel artist kutoka Bongo, Tanzania, ni kwamba vipi, ushauri wako ni nini kwa waimbaji lakini kwa serikali ambayo imeprovide priority kwenu waimbaji wa gospel kwa namna moja ama